Mimi ni kiongozi wa wafanyakazi wa kimataifa na hapa kwetu. Na Afrika Mashariki tunaona hivyo. Na kukiwa na mambo ama mikutano mikubwa ya wafanyakazi kama kule Tanzania, mimi ndio nitakuwa huko kufungua mkutano na kiongozi wa NGO. Atakuja kule Ghana Accra mako niko na ofisi, mimi ndio nitafungua. Na itakuwa aibu sana mama Madam Suluhu Hassan, ambaye ni president jirani, aniulize ndugu Atwoli kule Kenya kukoje, mwambie kuko sawa. Kwa Kenya vijana wanasema kuko poa. Swali so, atakalofuatisha atauliza how is the administration of William Samoei Ruto? Serikali ya ndugu wangu William Samoei Ruto iko namna gani? Nini mtatarajia nimwambie mimi niko kwa Azimio na ngojea serikali.